anaitwa Alhaji Azam Mfaume almaarufu Jula Jula, mwenyekiti wa chama kikuu cha MAMCU Limited. Kimsingi, kama walivyozungumza wenzangu, tumepokea kwa masikitiko ya baadhi ya wanasiasa kutumia majukwaa yao ya kuomba kura kwa kupotosha umma katika kuzungumza mambo ambayo sio ya kimsingi na mambo ya uongo. Kimsingi, sisi tulitegemea wakati ambao wakulima wanapata shida, hawa wenzetu wangeshughulika na sisi. Nitachukulia mifano midogo. Kama mlivyoona mwaka huu, Mwenyezi Mungu atujalia, mwaka jana uzalishaji ulikuwa mkubwa. Lakini wakati tunaendelea kupata shida ya kutafuta magari, lakini magala kutokana na uzalishaji huu na kwa msaada wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia pembejeo bure, hatukuwahi kuona vyama hivi vya siasa vikija kutusaidia ama kushirikiana na wakulima hawa katika kuwasaidia kuokoa mazao yao. Wanapatikana tu wakati huu ambao wanajua wanaenda kwenye kupiga kura. Mimi nitarajia labda katika kutembea kwao kuja kusini wangejikita sana namna gani wataenda kuwasaidia wakulima wa Tanzania, lakini wa mkoa wa Mtwara. Kimsingi, sisi tunafahamu kila chama kinapata ruzuku. Tulitegemea labda ujio wao watasema safari hii tumekuja kuwasaidia wakulima wa kusini katika kulimia mashamba yao. Lakini wao wanajikita tu kuja kukosoa kwamba baadhi ya mifumo sio mizuri na sio salama. Hii tunafahamu ni kwa sababu ya kupotosha ili wapate kile ambacho wao wanakiona kinafaa. Mimi kama mwenyekiti wa chama kikuu cha MAMCU napenda kuwashauri na kuwakumbusha wakulima. Sasa hivi ni muda ambao wanasiasa huwa wanajinadi na kuzungumza mambo ambayo hayana faida kwetu. Kimsingi, tunatakiwa tuangalie ni nani alitutoa shimoni na nani ametuweka hapa. Ukiangalia katika miaka ya nyuma, kwa kumbukumbu zangu, wazazi wetu waliuza korosho katika mifumo ya holela shilingi 200, shilingi 700. Hatukuwahi kupata na mifumo mizuri kama hii ambayo sasa hivi ipo. Bahati nzuri nilikuwa kwenye mkutano wa kitaifa wa kimataifa ambao ulifanyika Dubai. Katika mifumo ambayo wali support na kutupongeza sana wa Tanzania ni hii ambayo tumejiwekea katika mfumo wa mauzo, lakini mfumo ambao tunatumia kuwalipa wakulima. Sasa kama duniani huko wameona mfumo huu unaenda sawa sawa na wao wanapata mazao, tena mazao yenye ubora, mazao ambayo yanatimia, yana changamoto. Sasa leo mtu anakuja tu anasema mifumo hii haifai, nataka mtumie mifumo ya kiuza kiholela. Mimi nafikiri huu ni namna tu ya watu ambao wanaamua kushirikiana na baadhi ya matapeli ili kuja kuwaibia wakulima. Ukiangalia ukienda katika maeneo yetu kule Singida, wao mazao yao wao ni alizeti. Alizeti hawajaingiza katika mfumo huu wa stakabadhi ya ghala. Na kama wameingiza sifahamu. Inawezekana hizi sera labda akazitangaze huko ambako anaona ndugu zake anafarijika kuona wanaibiwa. Lakini kwa huko ambako wazazi wetu nafikiri wametoka huko shimoni na sasa hivi tunaenda katika teknolojia nyingine ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa wazi katika kuwasaidia hao wakulima. Ni bora tu angetuacha, angenadi tu sera zake ambazo anaona zinaweza zikamfaa katika kujipatia kura. Lakini leo unavyosema kwamba serikali haijafanya chochote, kimsingi haingii akilini. Kama walivyozungumza wenzangu hapa, miaka iliyopita ni kweli changamoto zilikuwepo, lakini serikali siku hadi siku wanajitahidi katika kuwasaidia wakulima. Ukienda katika upande wa wenzetu huko katika mazao ya mahindi, mbaazi, ufuta, ruzuku zimekuwa ni nyingi. Mahindi leo wanapata mbegu hapo kwa mfumo pembejeo kwa mfumo wa ruzuku. Pembejeo ambayo mkulima angeenda kununua kwa keshi yake bila kuwekewa ruzuku angeshindwa uzalishaji kama huu. Hali kadhalika kuja kwenye upande wa korosho, tena sisi ndio tunapata pembejeo kwa 100% bure. Alafu leo mtu aje atokea aseme kuna chochote kinachonufaika, ni watu wanaibiwa. Tena ameeleza kabisa kwamba tozo shilingi 1000. Kitu ambacho kiongozi wa kisiasa ukiwa mkubwa na watu wakakuamini wakakupa chama ukiamini kwamba wewe ndio utakayewavusha katika chama chako, unakuja kuongea uongo, hii sio sawa. Sasa sisi tuwaombe tu waendelee kunadi sera zao, lakini pia wajiheshimu wakati kama huu, wamwage sera ambazo zinaweza zikawavutia watu. Na hakuna kitu kizuri kuwa mkweli. Bahati mzuri sasa hivi wa Tanzania ni waelewa sana, hususan watu wa kusini. Mtu wa kusini uweze ukaja ukampelekea propaganda. Na haya ndio madhara ambayo yanawafanya baadhi ya maeneo yetu tushindwe kuwa na maendeleo kwa sababu ya watu wachache tu ambao wanakuja kuturudisha nyuma kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Kwa hiyo mimi niwaombe wanaushirika wote
kwa sababu huyu sasa ameshakuwa ni adui wa wanaushirika, na wanaushirika ni wakulima na ndio wapiga kura. Mimi nafikiri cha kufanya mnakijua, wala hakuna namna ya kukiongeza hapa. Wakati ukifika cha kukifanya kinajulikana. Serikali maeneo mengine yanatoa mbegu ya ruzuku. Kwa mfano mbegu za mbaazi wanapata ruzuku, mbegu ya ufuta wanapata huko ruzuku. Kwenye maeneo haya nitarudia tena kwamba wao wanapata ruzuku ya chama chao. Sijawahi kusikia kuna maeneo mpeleka ruzuku hata ya bakuli ya ulaka nafikiri sisi tunafahamiana vibakuli vidogo vile. Kwamba leo tumewaleteeni walau kidogo hichi kama sehemu ya ruzuku ya chama hicho ambacho ndio kinafanya kazi hiyo. Sasa sisi tumeshakuwa waelewa. Sasa hivi tunaenda kuangalia mambo mengine na kufanya maendeleo ya hali ya juu. Na hatuko tayari sasa kuturudisha kule ambako tunajua kabisa kama ndugu zetu wanaenda kuumia. Kwa mfano mimi mfumo wa stakabadhi ya ghala imeenda kuwasaidia wakulima. Kuna wakulima wangu pale katika kijiji nimekisahau kidogo, lakini chama cha Inju Amcos. Bahati nzuri au bahati mbaya walipata ajali. Ile gari ilidondoka. Ilipodondoka wale wakulima walichanganyikiwa kwamba sasa pesa zao watazipataje. Bahati nzuri si chama kikuu cha MAMCU tulichukua spiara zao tukaangalia, tukawalipa. Ina maana huyu angeenda kuuza korosho zake kiolela, ajali ambayo imetokea kule asingerudishiwa hata 100. Kwa sababu amefanyaje? Kwa sababu ameenda kuuza nje ya mfumo. Lakini mfumo wa stakabadhi ya ghala inakufanya mali zako ziwe salama. Lakini hata unavyosema tuende tukauze katika hali ya kawaida, yani tuuze kiolela, hata serikali hizo takwimu wanapataje? Huko duniani wanawezaje kujua kama Tanzania wanazalisha korosho kwa kiwango gani? Na ukiangalia sasa hivi tuna takwimu kwamba Tanzania kidunia ni watu watano kwa uzalishaji wa korosho. Kwa Afrika ni watu wa pili. Na sasa hizi takwimu zinapatikana kutokana na mfumo sahihi wa stakabadhi za ghala ambao unaenda kukusanya data za moja kwa moja ambako unapata majibu ya kwamba sasa kwa kiwango hiki tumefikia uzalishaji mkubwa kwa namna hii. Wao mimi waandishi wa habari ni waombe sana. Tuendelee kuwaelimisha wakulima wetu kwa sababu hii pia ni faida kwenu. Anapotokea mtu kuja kutupotosha, mimi nafikiri na nyinyi mna wakati pia wa kukemea. Kama unavyoangalia sisi kusini ni sehemu ambayo ina amani sana na kumetulia sana. Haya mambo nafikiri wamezoea huko kaskazini ambako wamezoea kufanyana mambo ambayo hayana msingi. Kwa hiyo mimi kikubwa ilikuwa najaribu tu kupitisha katika maeneo madogo hayo, lakini mimi kama mwenyekiti wa chama kikuu cha MAMCU ni waombe sana wakulima. Wakati wa kujichukulia kwa watu kura kwa njia ya udanganyifu umeshafika. Kwa hiyo kila mmoja awe makini na awe salama. Na kama kweli wana uchungu na Watanzania wa kusini, mimi nafikiri ni wakati sasa wa kutembelea mashambani. Sio wanaenda tu kwenye center, waje mashambani kwa ambako watu tunalima, tuwaambie tuna changamoto ya fedha za kulimia mashamba yetu.